yeye na Mayele amechanja mbuga Farid Musa kimkatasi je wawa pasi nzuri fista dogo sede hey. Naona jana amepiga mpira mwingi afunga pigo kimoja tumeshinda kuchomoa tatizo leo ni nyie Simba mnapenda sifa yani mnafika uwanjani bombo kibao mara mchukue mweke medude huku mara mfai vivinyago mmekalishwa sasa. Sakagira bimbi masera ndo atufanani. Cheka gira chaka maka tuka kanyaga. Usinikumbushe jana. Sisi tushindwe kuwafunga wale utopolo. Mwana hapo juzi Kigoma tumewafunga. Tushindwe hivi leo hapa. Waje tufunge sisi utopolo. Tatizo wachezaji, wachezaji wetu sio walifunga nini mamiguuni mule. Utafikia ajala kumbe anakula na shiba kabisa. Na kimbenyo yake watu wazito kiasi kile. Yaani sisi ni aibu kubwa sana. Si matatizo uongozi. Wamemuuza chama. Wamemuuza Mixon. Kwa hela nyingi kabisa sio amepeleka wapi ameenda kutoa wachezaji gani kabisa. Wachezaji gani hawajui hata kucheza. Hata ndo anacheza nini pale? Maskini ya Mungu wewe. Merudi tena jangwani, merudi tena. Tulikuwa wanyonge sasa hivi tumeamka. Kazi wanayo, kazi wanayo. Kazi wanazo hizi mbwa, kazi wanazo. Hai bwana wewe taka nipite kwa dogo kule wala. Yaani pale wale wachezaji kwanza wazuri, sawa? Ila tatizo muunganiko. Pale kati wachezaji wanashindwa kuelewana. Ila wale wachezaji wazuri. Acha leo unavuna anacheza nini? Unaona uzuri gani? Utaingalisha na chama wale? Utaingalisha na Nixon wale? Na kuize. Pigu na mchezaji kama chama? Mimi tukao tunasubiria mvua inyeshe tujue wapi panapovuja. Unaona pale jana imenyesha? Si bwana ingia ndugu yetu mkuje pale. Mkongo kapiga moja, sisi tumapiga moja, jumla amekuwa mawili kama mimbaka zae sasa. Are! Wasije wakaanza kusingizia kadi nyekundu. Sio nyango ameumia mapema. Akati yanga wenyewe wamejichanganya, beki mbovu kabisa ile. Tunashindwa wenyewe tu kushinda. Angalia kama ule Mugalo. Mwili huo alishinda kampira kadogo kukashukumia tu ngavuli. Watu tupate raha. Nani? Nani? Mtani wangu. Nani? Nige akija. Akija mwambie naumwa. Nani? Mimi namjua mtani wangu wewe. Akija mwambie naumwa kichwa umesikia? Naumwa. Oyo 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 amepasa. Bwana vipi? Vipi kaka? Kama kawaida. Kama kawaida. Bwana dogo. Dogo anaumwa bwana. Dogo anaumwa mwenye nimetoka hapo na kati zangu nimepita hapa. Nimekuta anaumwa kwao nimekuja kumsabai kidogo. Nini tena au kipigo? Oya dogo wetu. Anaumwa bwana. Sasa sema nini? Mimi natoka bwana kaka. Bila usifue bwana. Dogo. Nini shida? Oya dogo. Mbwa kibao saizi wajifanya. Wewe unaumwa kweli au unanektia wewe? Oa dogo. Wanaumwa ukaanzi nguwa tu. Umetamba sana wewe kila siku tunalia sisi tu bwana. Wewe. Ngao hiyo imeondoka. Oa dogo. Angalia. Ndio pole bado unaumwa lakini angalia Manali yuko anafanya aloyafanya jana. Hii hapo ona. Mtani? Naomba uondoke. Saa moja tutakutana tutaongea masuala ya mpira baadaye. Kwa nini? Mimi kichwa kinaniuma nakwambia. Naomba uondoke baadaye saa moja tutakutana. Bana vipi niondoke vipi bwana? Nikwambia naomba uondoke. Mimi naumwa kichwa. Ila jana tayari tumekubogoa. Hey. Ndugu. Au twende dukani kakuchukulia soda ndugu yangu. Twende au sio? Oa. Twende kiba. Vipi tena?
Vipi bwana? Wewe unaenda wapi ndani? Ha? Mtani. Alafu mnasemaga hamna fujo. Anaizo nini? Ha? Ah, mtani bwana. Mtani nishakwambia naumwa, na unajua naumwa kweli. Nitakuitia mwezi. Ha? Mwezi kweli. Ah bwana, hizo atakuwa. Akia Mungu. Asante sana wewe ambaye umeacha kazi zako na kutazama video yetu. Tunakushukuru sana. Na kama bado hujasubscribe, basi bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na ukikoment utakuwa umetisha sana. Support yako ni muhimu sana kwetu. Asante na Mungu akubariki sana.